वक्त था वक्त मसीहा न किसी और का वक्त, मैं ना आता तो कोई और ही आया होता, मैं ना आता तो कोई और ही आया होता। A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi karim wa ala abdihi al-masihil maud alayhi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapenzi watazamaji wa MTA International Africa, karibuni tena katika kipindi chenu mpendacho kinachozungumzia maisha matakatifu ya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam na zile shutuma zotolewa dhidi yake. Katika studio leo siko peke yangu, bali niko na wabashiri wenzangu watakaonisaidia kujadili na kutoa jibu ya shutuma hizo. Katika upande wangu wa kulia niko na Mbashir Idi Mahmud Makoha Sahib, na kwa upande wangu wa kushoto niko na Mbashir Qasim Oponyo Sahib. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana wageni wetu katika kipindi chetu cha kawaida kinachozungumzia maisha matakatifu ya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad na zile shutuma zilizotolewa mbalimbali kuhusu maisha yake. Na jinsi tunavyojua kuwa hakuna mtume yeyote aliyedai utume ambayo haikutolewa shutuma ama tuhuma yote dhidi ya maisha yake. Bali jambo la kawaida kwa mitume wote kuwa na shutuma mbalimbali. Vivyo hivyo Masih Maud alayhi wasallam pia hakusazwa au kuachwa nje katika shutuma hizi. Na wapinzani wanadai moja wapo shutuma ambao anasema kulingana na Masih Maud alayhi wasallam, wanasema kuwa huu Masih Maud alikuwa anavaa vazi la gharara, vazi moja kwa jina la gharara. Bao wanasema ni vazi la kike, mba haistahili mtu anayedai nabii ama dai kuwa mtume kuvaa vazi la wanawake. Hii shutuma, je, iko na msingi wote ama ni shutuma tu iliyotolewa tu kwa ajili ya shutuma? Ndugu mfawidhi, tumejibu shutuma nyingi sana ambazo zinatolewa katika njia mbalimbali dhidi ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo mimi nachukua kwamba ni shutuma mojawapo tu, lakini haina msingi, haina uzito wowote. Jambo la kwanza ambalo nitakana tuzingatia hapa ni kwamba kweli alikuwa anavaa vazi la gharara, na wengi wakawa wanaona kwamba hili vazi la wanawake. Kwa hivyo shutuma ikawa ni kwamba vazi ambalo la wanawake linavaliwaje na nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini katika kuchungua kwa undani zaidi ikapatikana kwamba hili vazi la gharara lilikuwa ni vazi la kitamaduni, lilikuwa linavaliwa na wanawake hapo awali, na pia wahamiaji kutoka India au kutoka Iran ambao wanaishi India nao walikuwa wanalivaa wanaume. Kwa hivyo likawa ni vazi linavaliwa na wanawake na wanaume pia. Kwa hivyo sasa, kwa kuwa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alikuta kwamba tayari linavaliwa hata wanaume wanalivaa, akaanza kuvaa kwa sababu ni vazi la kawaida. Ukifika mahali fulani uone kwamba watu wanavaa nguo fulani, na wewe pia hizo nguo si kwamba ni haramu kwako ama huzipendi, bado unaweza kuvaa, si unavaa, kuna tatizo lolote ambalo litachangia tena uanze kushutumiwa kwamba kwa nini unavaa ile vazi. Kwa hivyo hizi ni shutuma ambazo hazina chochote, hazina mashiko kwa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Hili vazi la gharara kweli Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam imeandikwa katika kitabu Siratul Mahdi ambacho kiliandikwa na Hadhrat Mirza Bashir Ahmad radhiallahu anhu, ya kwamba Bi Walida Sahiba alikuwa akiona Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam anavaa hilo vazi, na akamwambia kwamba kwa kuwa sasa linavaliwa na kina mama uliache, na akakubali kuliacha. Kwa hivyo nitasoma katika nukuu yenyewe ili watazamaji wetu waweze kunufaika zaidi, kwa sababu watajisomea. Sasa alizungumza hapa mwandishi wa kitabu cha Siratul Mahdi, Hadhrat Mirza Bashir Ahmad radhiallahu anhu. Hadhrat Walida Sahiba alinieleza kwa hakika katika siku za awali Hadhrat Mirza Masih Maud alayhi salatu wasalam alikuwa anavaa gharara, lakini nilimuomba aache na akakubali. Siratul Mahdi juzu ya kwanza ukurasa 60 hadi 61, sehemu ya kwanza ya hadithi nambari 82.
Kwa hivyo ikawa hilo vazi sasa analiacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bi Walida Sahiba amemweleza kwamba aache. Pingamizi hili likatokana na ukosefu wa chuki tu, alafu ikawa tayari watu wengi wameanza kuona kwamba hili vazi ni mbaya. Lakini sasa katika ufafanuzi ikapatikana kwamba hili linavaliwa hata na wanaume. Kwa hivyo Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasallam akawa yuko nje ya hizo shutuma, hazimhusu chochote. Sasa tena nitasoma nukuu nyingine ambayo inahusu jawabu kutoka kwa Bi Walida Sahiba pamoja na kamusi ya Nurul Lughat. Naam, katika kamusi ya Nurul Lughat inaelezwa hapa ya kwamba maana ya gharara imeelezwa aina ya vazi ama nguo pana inayovaliwa chini ya vazi ili kukinga silaha ambayo ni pana sana. Kwa maana hii suruali pana ya gharara zilitengenezwa. Nurul Lughat juzu ya 2 ukurasa wa 749. Sasa kwa mujibu wa jawabu hili la Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam, jawabu hili ambalo linatoka kwa kamusi, unakuta kwamba Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam hangefaa kulaumiwa kwa sababu ya kuvaa gharara. Na pia ndugu mtangazaji, kwa faida ya msikilizaji ni kwamba huyu Bi Walida Sahiba alikuwa ni mkewe Masihi alaidiwa, na wajua watu wakiwa kwa nyumba wanashauriana. Sasa wakati Mwalimu Saba amesema kwamba Bi Walida Sahiba alimkataza kuvaa, ni maana ni kwamba walishauriana, na sasa mtu akishauriana mkewe katika vazi hiyo haizitangua utume wa mtu. Kwa hivyo hii inaonekana ilikuwa ni chuki tu ambazo watu wako nazo, lakini zimeshindwa ama zimetupiliwa mbali kabisa na Masihi alaidiwa mwenyewe. Pia hii haiwezi kavunja utume wa mtu. Naam. Asante sana kwa kutuelezea kuwa Walida Sahiba alikuwa ni mkewe Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam. Asante sana kwa pia nakushukuru kwa hiyo maelezo uliyotoa ya kamusi kuhusu neno gharara, jinsi imetumika, na kwa hivyo ni vazi linavaliwa upande zote mbili, wanawake na wanaume kwa navaa vazi hilo. Kwa hivyo kizungu wanaita ni ile, kwa kizungu wanaita unisex clothes, pande zote mbili, jinsia mbili zinavaa. Asante sana kwa maelezo hayo, natumai umepata kuelimika. Naam, tukirudia katika shutuma nyingine pia imetolewa kuhusu Masihi Maud alayhi salam. Wanasema kuwa huu Masihi alikuwa hawezi kutamka maneno ya Kiarabu. Yaani neno la Kiarabu ilikuwa inapatia shida kutamka, hawezi kutamka kwa ufasaha na ubalagha. Hebu nielezee, ukielezea watazamaji ama ukielezea wapinzani, hii je, udhaifu, mtu akiwa na udhaifu katika matamshi, kutamka lugha fulani, inafanya hawe mtume ama inatangua utume wake? Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Hii ni kawaida ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata upinzani, na wapinzani huwa wanatafuta njia yote tu ili waweke upinzani katika mtume ili wamkathirishe. Sasa jambo hili ambalo wanasema kwamba Hadhrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam alikuwa na shida ya kutamka herufi za Kiarabu ambayo ni qaf na kaf, wanasema alikuwa na shida, na hata wanasema baadhi ya wageni wake walikuwa wakimkosoa na hakuwahi pinga ama hakuwahi kanusha kwamba wanasema uongo. Jambo hili tunaona la kawaida tu, kwamba kuna mitume wengi ambao pia wamekuwa na shida kama hii, na kutamka ama kutoa tamshi ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wote hawako sawa. Kuna yule ambaye anatamka vizuri, kuna yule ambaye anatamka kimakosa ama kwa sababu ya ulimi wake vile upo. Sasa hii ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili swala hili limejibiwa katika na Hadhrat Mirza Tahir Ahmad rahmatullah alayhi, ya kwamba khalifa wa Masihi aliahidiwa amesema kwamba serikali ya Pakistani ilimwekea Hadhrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam kejeli ama pingamizi ama kumkejeli kwamba yeye hajui lugha ya Kiarabu, yeye hajui kutamka maneno vizuri, na anasema kwamba hili ladhibitika kama vile wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Sababu tunaona wakati wa Nabii Musa pia Firauni alimwekea shida Musa kwamba huyu mtu hajui kusoma, huyu sijui nini, ni mambo mengi ambayo aliyekewa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Na kwa Musa, kwa sababu alikuwa na shida ya matamshi, ilimbidi wakati anaenda kwa Firauni alifanya nini? Alimchukua ndugu yake Harun alayhi salatu wasalam pia. Sasa hili neno kama hili halijatokea kwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad peke yake, bali limetokea kwa watu wengi. Na pia katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya masahaba ambao walikuwa na shida ya matamshi. Kwa mfano tukiangalia sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Bilal radhiallahu anhu, yeye alikuwa na matamshi ya kutamka ama kutamka maneno ya Kiarabu, na hakuna mahali ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkashifu ama alisema hapana, wewe ondoka sijui nini.
tunaambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na furaha zaidi wakati Hadhrat Bilal radhiallahu anhu wakati alipokuwa akitoa adhana, lakini hakuna mahali ambapo alisema yeye alikuwa hajui lugha. Kwa hivyo lugha ni katika ama matamshi ni kutoka katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio anafanya nini, anampatia kila mtu. Na ningependa kunukuu ya kwamba ili msikilizaji wetu ama mtazamaji wetu ajue kwamba kulikuwa pia na watu ambao walikuwa na shida hizi za kuzungumza. Inasemekana kwamba Hadhrat Hussein radhiallahu anhu pia alikuwa na kikwazo cha kuzungumza. Na amesema kwamba inasemekana Hadhrat Hussein alikuwa na kikwazo cha kuzungumza, na Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Hussein alirithi kikwazo hiki kutoka kwa ami yake ambaye ni Hadhrat Musa alayhi salatu wasalam. Sasa tunaona kwamba katika mazungumzo ama katika kutamka kuna watu wengi ambao walikuwa wana shida hizi, na hakuna mahali ambapo kinaweza kikaondoa katika utume. Na pia vile vile mwisho ni kwamba ilikuwa ni ahadi ya kwamba Masihi aliahidiwa atakapokuja atakuwa na shida ya kutamka. Sasa hili pia linatupatia nguvu sisi kama wanajumuiya kwamba kweli ishara hii imetimia kwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam, kwa sababu ni tabiri ambayo ilitabiriwa kwamba itatokea. Na pia vile vile tunaambiwa kwamba shida kama hii ya kutamka maneno huwa inaletwa na pengine una hasira. Mtu ukitaka kuzungumza kitu anasema yani unakuwa na hasira, maneno hayatoki vizuri. Sasa hii ni kawaida tu ya wanadamu wote, na Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam alikuwa ni mwanadamu wa kawaida, ili hali isipokuwa Mwenyezi Mungu alimpa utume, lakini ni mwanadamu wa kawaida tu kama wanadamu wengine. Naam. Asante sana kwa maelezo hayo. Kwa hivyo namaanisha huu pia ni kutimia kwa bishara ama utabiri uliotolewa kuhusu Masihi atakapokuja. Atakuwa na shida kutamka. Naam, hii ni bishara ambayo imetimia na pia inadhibitisha ukweli wake, kwa sababu tuliambiwa kwamba itatokea ishara hii kwa Masihi aliahidiwa. Kwa hivyo hii imetimia na imetupatia nguvu zaidi sisi kama wanajumuiya, na inatuongeza imani zetu ya kwamba kweli huyu Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad ni mtume mkweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unamaanisha wakati wapinzani wanapojaribu kutoa shutuma, wanajaribu kueneza jina la Masihi, kudhibitisha umasihi wake kuwa ni wa haki na yeye ni kweli. Bila shaka. Naam, asante sana kwa hilo jibu uliotoa fasaha. Ndio Bwana Idi Mahmud, tunapata pia baadhi ya shutuma zingine ambazo zimetolewa kuhusu maisha ya Masihi Maud. Wanasema kuwa alikusanya pesa katika mwanzo wa Uislamu alipokuwa anaanza kutetea dini tukufu ya Kiislamu. Aliandika kitabu kimoja inaitwa Barahin Ahmadiyya katika mwanzo alipokuwa anaanza kutetea dini ya Kiislamu. Sasa wakati zama hizo ulikuwa hakuna hata wale Waislamu wanaojiita Waislamu waliojitokeza kutetea dini tukufu ya Kiislamu, isipokuwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alijitokeza wakati ilikuwa inashambuliwa Uislamu kutoka kwa Wakristo, kutoka kwa Wabaniani, kutoka kwa Wahindi walikuwa wanashambulia dini tukufu ya Kiislamu. Akajitwika jukumu la kutetea dini kwa kuandika kitabu kinachojulikana kwa jina Barahin Ahmadiyya. Sasa vile ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu, hakuwa na pesa ya kuchapisha hicho kitabu, ikabidi akusanye fedha, aitishe msaada kusaidiwa na watu ili aweze kuchapisha kitabu. Akakusanya pesa, na inasemekana wapinzani wanasema alikusanya pesa mimi natosha kuchapisha vitabu 50, lakini mwishido wake hakuchapisha vitabu 50 bali aliweza tu kuchapisha kama 5 tu hivi. Na pia wanasema kuwa hata hakumaliza kuandika kitabu chenyewe. Je, haya shutuma zina msingi wowote, zina uzito wowote, ama hii shutuma inafanya sasa Masihi Maud alayhi salam hakui nabii? Hizi shutuma hazina msingi wowote wala mwelekeo kwa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam, wala hazingekuwa zenye kutia dosari kwa utume wake, kwa sababu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, jambo la kwanza alianza kuandika kitabu cha Barahin Ahmadiyya kwa sababu alifunuliwa na Mwenyezi Mungu kwamba itakuwa ni njia ya kuitetea dini ya Kiislamu. Jambo la kwanza. Kwa hivyo yeye alijitosa uwanjani licha ya vikwazo vyote ambavyo vilikuwa vinamkabili. Hakujali vile vikwazo na vizingiti, akaanza kuandika kitabu hiki kufuatia ufunuo kwamba aitetee dini ya Kiislamu, wakati ambapo Uislamu ulikuwa unadunishwa na kila aina ya dhehebu hapa duniani. Madhehebu ya Kikristo yanadunisha Uislamu, madhehebu ya Kibaniani yakidunisha Uislamu, ya Kisingasinga yakidunisha Uislamu. Ni yeye alisimama kidete kuitetea dini ya Kiislamu. Na hata hawa wapinzani wakumbuke kwamba mpinzani mmoja wapo ambaye alikuwa ni kiongozi wao
Muhammad Hussein wa Batala. Akasifia sana Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam na kitabu hiki cha Barahin Ahmadiyya, na akasema kwamba kwa wakati huu kitabu ambacho kinajulikana kwamba kinautetea Uislamu na yule mtu ambaye anayesimama na Uislamu sahihi ni Mirza Sahib na Barahin Ahmadiyya. Sasa kuitisha mchango kwamba aweze kukamilisha kazi yake, alikuwa anakamilisha kazi ambayo tayari amefunuliwa na Mwenyezi Mungu kwamba sasa fanya kazi hii, na akielekezwa na Mwenyezi Mungu kwamba sasa afanye kazi nyingine ya juu zaidi kuliko hiyo, je, angeiacha kweli? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa na malengo makubwa kwa ajili ya kutimiza shabaha za Uislamu kupitia Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Sasa yeye akawa tayari imeingia akilini nadharia kwamba sasa apande kiwango cha juu cha kuutetea Uislamu. Lakini haswa kuhusu zile pesa ambazo wale watu walikuwa wamekusanya, alitangaza Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, akasema kwamba wale watu ambao wamekusanya pesa zao na wanaona shaka pengine nami kwamba pesa zao zimetumika na kazi haikukamilika, wana ruhusa ya kuchukua pesa zao, na kila mmoja anaweza kurejesha nakala ya kitabu alichokichukua na arejeshewe pesa zake. Waila wale ambao pesa zao kwa wakati huu zipo pamoja nami na pengine mdai wa hizo pesa amefariki, mrithi akiwemo akihitaji zile pesa, yule mrithi alete mashahidi wake waandishi 4 ambao watathibitisha ya kwamba huyu ni mrithi halali, kisha baadaye sasa pesa zitarejeshwa. Kwa hivyo pesa zilirejeshwa na kila mmoja aliridhika na kurejeshwa kwa pesa zake. Nitanukuu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam mwenyewe kwa kumalizia habari hii. Alisema Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam ya kwamba kwa hivyo wale ambao wameshatoa malipo, wengi wao walilaani na kurudi na fedha zao. Sehemu ya utangulizi wa Barahin Ahmadiyya, sehemu ya 5, Ruhani Khazain, juzuu ya 21, ukurasa wa 7. Pia akasema kwamba tulitoa matangazo mara 2 kwamba yeyote aliyekuwa na hamu ya kurejesha malipo waliotoa kwa Barahin Ahmadiyya angeweza kurudisha vitabu na kuchukua fedha zao. Kwa hivyo wale waliokuwa na ujinga wa aina hii walirejesha vitabu na kuchukua fedha zao, ingawa baadhi yao walituma vitabu katika hali mbaya sana. Hata hivyo tuliwarudishia fedha zao. Yani kuna wale ambao walikuwa wameharibu tayari vile vitabu. Ukiangalia si kitu cha kurudisha dukani kama ni bidhaa dukani. Lakini Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam bila kikwazo chochote, yeye alirejesha pesa na akachukua zile nakala ambazo zilikuwa zimeharibika. Tunamshukuru Allah kwa kutuondolea watu wa aina hii wenye mtazamo huu wa kidunia. Ayamu Sulh, Ruhani Khazain, juzuu ya 14, ukurasa wa 421 hadi 422. Kwa hivyo hili ni swala ambalo Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alishughulikia kikamilifu, na hakuna mtu ambaye Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alibaki akidaiwa pesa. Kwa hivyo hii shutuma ni ya uongo na haifai kusukumia Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Lau kama kungelikuwa na mlalamishi ya kwamba hajarejeshewa pesa zake, huyo ndiye angemtia dosari kwamba pesa zangu mimi sikurejeshewa. Lakini kama wote walirejeshewa waliridhika, sasa shutuma ya nini? Asante sana kwa maelezo haya, na tukizingatia huo muktadha ambao tuliomo kuhusiana na hiyo vitabu vya Sayyidina Ahmad Barahin Ahmadiyya, ningependa uchangie hii. Wapinzani wanasema kuwa ahadi ya kutimiza ahadi yake, kwa sababu alitoa ahadi ya vitabu 50 lakini mwishilio wake akaandika 5 tu peke yake. Kwa hivyo wanasema kuwa hakutimiza ahadi yake. Utaeleza vipi kuhusiana na hiyo kutotimiza ahadi? Naam, asante sana ndugu mwelekezi. Kwanza, jambo la kwanza ningependa kwanza mtazamaji wetu ajue kwamba hii pia ni utii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alikuwa ametoa ahadi ama alikuwa amedhamiria
kuandika vitabu 50, na alikuwa amependa sana kuandika vitabu 50. Kwa sababu gani? Ya kutetea Uislamu. Hakuna mtu mwingine ambaye tumeona amepigania Uislamu kama Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasallam isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa amependa sana kuandika vitabu 50. Lakini anasema kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilibidi afanye nini? Asimamishe. Kwa sababu ningependa kunukuu amezungumza nini ili akasimamisha kuandika vitabu hivi. Naam, inasemekana anasema sisi katika nukuu ambayo kichwa chake ni sisi na kitabu chetu. Mwanzoni kitabu hiki kilipokuwa kinakusanywa kilikuwa na sura tofauti. Hata hivyo baadaye dhihirisho la nguvu za kimungu lilimjulisha mtumishi huyu mnyenyekevu, kama ilivyomjulisha Musa kuhusu mambo yaliyokuwa hayajulikani awali. Mtumishi huyu alikuwa akienda katika usiku mrefu wa mawazo yake kama mwana wa Imran, wakati ghafla sauti ya haki, mimi ndiye Mola wako, ilisikika kutoka kwa ghaib, na siri kama hiyo zilifunuliwa ambazo zilikuwa za zaidi ya upeo wa akili na mawazo. Sasa mlezi wa nje na wa ndani wa kitabu hiki ni Mola wa ulimwengu, na haijulikani litapanuka kwa kiasi gani. Ukweli ni kwamba mwangaza wa ukweli wa Uislamu ulijitokeza hadi sehemu ya 4 unatosha kwa kamilifu. Hiyo ni hoja. Iko katika Barahina Ahmadiyya sehemu ya 4 na Ruhana Ghazain juzuu ya kwanza ukurasa ni wa 673. Kwa hivyo tunaona kwamba hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Masih alayhi alayhi wasallam kwamba hiyo ambayo umeandika tosha, ni dhihirisho tosha kwamba ukweli wa Uislamu ushaonekana. Sasa swali ni kwamba mimi wanajiuliza kwamba je, kama Mwenyezi Mungu amesema tosha, nani mwingine ambaye anaweza mwambia aendelee kuandika? Kwa sababu Allah anamwambia kwamba hii ambayo umeandika imekuwa ni nuru halisi katika dini tukufu ya Kiislamu, haina haja ya kuendelea. Na Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasallam akaacha kwa sababu ujumbe ulikuwa umefanya nini? Umetimia. Na pia hii inaonyesha utii wa Masih alayhi salatu wasallam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliposikia amri hii akaachana na kuandika vitabu. Kwa hivyo hii haiwezi ikawa ni pingamizi ama haiwezi ikawa ni hoja kwa kumzuia mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona kwamba yeye alisimama kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho ningependa kunukuu pia habari nyingine. Anasema kwamba kwa hiyo ikiwa Imam Masih Maudi alitakiwa kuja na udhaifu huu, inaonekana kulingana na utabiri, basi udhaifu huu inapaswa kukubaliwa, kwani ni ishara ya ukweli wake. Iko katika Zahaq al-Batil ukurasa wa 274 hadi 277. Kwa hivyo pia hii inadhihirisha ukweli wa Masih alayhi na inaonyesha utii kamili kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama inaonyesha utume wa Masih alayhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama angekuwa mtu mwingine angeacha, hangetii agizo la Mwenyezi Mungu ya kwamba wacha imetosha. Angesema hapana, mimi nataka nijisafishe ili watu wajue kwamba mimi ni mkweli, ili nidhibiti, ili nikamilishe hii vitabu 50. Naam, asante sana kwa maelezo hayo ambayo hahitaji hata kuongezea neno lolote, sababu ni ya kueleweka na yaliyo dhahiri shahiri. Naam, Bwana Idi Mahmud Makoha, kuna hii swala ukizingatia bado katika hiyo masuala ya kitabu ya Barahina Ahmadiyya, ni hali gani Masih ameeleza vipi, ni hali ya gani ya mabadiliko iliyotokea iliyopelekea yeye kutotimiza hiyo ahadi? Asante sana ndugu mfawidhi, kwa sababu mabadiliko yaliyotokea wakati ule ni kwamba yeye alikuwa amejitayarisha kutoa hoja 300 kwa Barahina Ahmadiyya ambazo zingetetea Uislamu. Lakini sasa mabadiliko yaliyotokea ni kwamba vitabu zaidi ya 80 ndivyo ambavyo alilenga sasa kuchapa kwa ajili ya kuitetea dini ya Kiislamu. Kwa hivyo lengo lake likawa la juu zaidi kuliko hata kitabu kimoja cha Barahina Ahmadiyya. Naam, nashukuru sana kwa maelezo mafupi ya kueleweka iliyo kwa fasaha zaidi. Nashukuru Mungu akuzidishie elimu ulionayo. Yes, Bwana Kasim Obonyo, kuna hii swala nataka unijibu kwa kifupi tu, uelezee kwa faida ya mtazamaji. Hii swala wanazungumzia pia kuhusiana na swala la shutuma moja. Wanasema kwa Masih Maud alayhi salam katika zama zake alikuwa anatumia madawa kadha wa kadha kutibu wagonjwa. So wanasema aliitisha dawa moja, yani kinywaji kimoja ambapo wanasema ni ya tonic wine, yani kuna kileo ndani yake. Katika kutibu aliitisha hicho tonic wine kutoka kwa Hakim Muhammad Hussein Sahib ili kutibu wagonjwa wake.
Kwa hivyo hili pingamizi wanasema kuwa alitumia pombe, ilhali unajua kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an tukufu amepiga marufuku, ameharamisha pombe, na yeye ilhali yeye ni Masihi anadai kuwa mtume na anatumia pombe, aenda kinyume na shati ya Mwenyezi Mungu, aenda kinyume na Qur'an tukufu. Utaelezaje kuhusiana na swala? Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi nasema kwamba hii ni faida kwa jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya, ama hii ni faida ya kudhibitisha ukweli wa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kwamba yani zile shutuma ambazo alizopewa Nabii Isa alayhi salatu wasalam wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, ndio hizo shutuma ambazo anapewa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad katika wakati huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi ni kwamba hii ni dawa ambayo wanasema tonic wine ambayo Hadhrat Masih Maud aliitisha kutumia, kwamba ni mtazamaji ajue kwamba hii ni aina ya dawa na hii tonic wine haiuzwi katika maduka ya pombe, bali yanauzwa katika maduka ya dawa. Na ufafanuzi ni kwamba hii dawa hii ama hii tonic wine ambayo wanadai kwamba huwa inatumika kama dawa ambazo mama wamejifungua huwa wanaitumia, kwa mfano kama kuongeza damu, kuleta hamu ya kula na kadhalika. Na tunapojua kwamba Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi wasallam alikuwa ni tabibu ama daktari wa familia yao, sasa vipi, mbona kwani wao wanajua alifanyia kazi gani? Alitibia wagonjwa ama alikunywa? Sasa hawajatuletea kwanza ushahidi kamili, hawajatuambia walimuona alikunywa ama alifanyia nini, hawajui. Lakini Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad amesema kwamba tunajua kwamba yeye alikuwa ni mtabibu. Sasa jibu ni rahisi tu kwamba alitibia watu, na kama wana ushahidi kwamba alikunywa, basi watu waonyeshe, ama waonyeshe wanajumuiya wajue kwamba huyu mtume wao alikuwa anatumia kileo, watu waonyeshe. Na pia katika Qur'an Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, yasaluna kanil khamr kul huwa adhan, wanauliza kuhusu pombe, sema ni udhia, lakini ina manufaa kwa watu. Sasa ina manufaa kivipi kama itatumika kama dawa? Sasa kama ile ni imewekwa wazi ni dawa, mbona wana ushutuma nyingi? Kwa hivyo ndugu yangu, hii haina faida yoyote katika upingamizi ama kuondoa utume wa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad. Naam, nashukuru sana kwa maelezo ulioeleza, na Mungu akuzidishie elimu ulionayo ili uweze siku za usoni pia uweze kuelimisha watu zaidi. Naam, na washukuru sana kwa ujio wenu na kwa kufanya kipindi kiwe ya kufana, kwa kueleza ama kutoa majibu kadha wa kadha kuhusiana na zile shutuma zilizolengewa ama zilizotumiwa Masih Maud alayhi salam dhidi ya maisha yake. Kwa hayo ningependa pia siku za usoni pia Mungu awajalie ili muweze pia kufika hapa mtakapohitajika tena kwa ajili ya swala hili la kuelimisha umma na kupeana elimu zaidi kwa watazamaji na wasikilizaji. Naam, wapenzi watazamaji, natumai kuwa mmenufaika na kufaidika na maelezo yaliyotolewa na jibu kadha wa kadha zilizotolewa kuhusiana na shutuma za Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi wasallam dhidi yake, na sina la ziada wala la kuongezea. Kwa sababu ya muda nitakuacha tu kwa neno moja kuwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. यारो मसीह वक्त के थी जिनकी इंतजार, यारो मसीह वक्त के थी जिनकी इंतजार, राह तकते तकते जिनकी करोड़ों ही मर गए।